Sasa, swala la wakuu na kugombana linahusika vipi? Mimi sijaje kugombana na wewe. Mimi nimekueleza kwamba wakuu wamechachamaa, nataka kumwondoa mama yangu. Na mimi sipo tayari kuona mama yangu anakufa. Nisaidie na kuomba, nipe hata ushauri, nifanye nini? Nimeshachanganyikiwa hapa, sielewi mimi. Jamani. Mbona wewe haumwi uko sawa, eh? Au ushaanza kuchanganyikiwa kama mama yako? Wewe mbona sikuelewi wewe? Kwani chiko leo una matatizo gani jamani? Hivi Yolanda, wewe unajitambua kweli wewe? Eh? Yaani mume wako, mpenzi wako nimeshavurugwa. Sio na nini? Kusema swala la mama yangu mimi. Tena sio mama tu, ni mama mzazi. Alafu unakuja kunijibu hizi kama hivyo kweli? Naona leo tuelewa ni mimi na wewe. Hebu niache na safari zangu. Mimi sitaki usumbufu na wewe. Wewe vipi wewe? Ah. Samani kaka. Bila samani dadangu. Najua nakusumbua kwenye biashara yako. Wala sijali. Sawa. Mimi nimezunguka huko kote. Yeah. Lakini huenda tukaelewana. Mimi kuna biashara niko nayo. Biashara gani? Nauza simu. Ni simu gani? Hiyo ni iPhone. Yaani boda boda amenishusha mbali. Kwani uko wapi sibo? Ah, basi sawa, nafika hapo muda si mrefu. We, kama nakufahamu wewe. Shikamo mama, mimi ni Yolanda. Wewe kumbe Yolanda, yule alikuja sukuli nyumbani kwangu. Wala hata hujakosea mama yangu. Mbona hivi? Unaweza shilingi ngapi? Labda ungeniambia wewe utanipa bei gani. Hamna, wewe ndio mwenye biashara yako dadangu. Laki tano. Laki tano? Mkononi laki tano? Wapi pesa nyingi sana dadangu. Hiyo simu ni ya gharama kidogo kaka. Ni kweli dada, lakini hii simu nimeshatoka dukani, nimeshaitumia kidogo, kwa hiyo laki tano ni changamoto. Kwa hiyo una bei gani? Hii simu mimi naweza nikakupa laki tatu. Laki tatu? Yes. Hawezi kuongeza kidogo? Hapana dadangu, laki tatu naweza kukupa. Basi sawa kaka, kwa kuwa nina shida, utachukua tu hiyo laki tatu. Sawa. Maana ulivyokuja nyumbani kwangu na hapa nilivyokuwa na vitu vili tofauti kabisa. Hivi ndio unavyovaa wake kila siku wewe binti? Mama, mbona kuvaa hivi ni kawaida tu? Alafu mimi ni msichana na nimezoea kuvaa hivi. Hivi? Ndio nilivyofunzwa kwenu hivi? Kuvaa vazi kama haya. Yaani ulivyokuja sikio nikasema kweli wewe ni binti ule unala. Wewe mara hii kumbe ni hivi, kumbe uwezo mtupu. Sasa ngoja nikwambie kitu. Nishajua kwamba wewe kumbe hata lengo zuri na mwanangu huna. Kwa nini unajua kwamba wewe ni mke wa mtu? Halafu natokea hapa unja kumhubiri mwanangu. Unategemea nini katika maisha ya mwanangu? Eh? Mama, ni kweli mimi ni mke wa mtu. Lakini ya mambo mengine mbona yanazungumzika mama yangu? Yanazungumzika eh? Sasa shika na visenti vyako hivyo. Sikuhitaji. Sitaki hata kukufahamu. Nilipokufahamu hapa inatosha.
Umeshaitoa line? Hapana. Toa basi. Lakini hata hivyo pesa yenyewe siko nayo hapa mkononi. Unaweza kunitajia namba yako simu nikuingizie? Sawa, haina shida. Sifuri saba 43 944 85 mwisho. Ni voda hii? Na nikwambie kitu, mwanangu sio zuzu. Wakuwa na vitu kama hivi. Mwanangu yuko kamili na ana akili zake. Anajielewa kwa kifupi. Mama, hizi ni za kwako na sio za kwangu mimi. Alafu ya mambo sio ya kuyazungumzia hapa mamangu. Sawa, tafute sehemu na wewe tukae tuzungumze. Lakini sio kama hivi barabarani. Wewe bala zuri mkubwa wewe mtoto wewe. Yaani napokea hivi kwa sababu nina shida tu. Lakini ningekuwa sina shida, nisingepokea hata recent TV yako hivi. Shetani wa miguu sita. Asante. Shikamoo. Marahaba mwanangu. Wada nimemkuta? Yupo. Naomba uniite. Wifi Wada. Wifi. Kuna ugeni. Marahaba mwanangu. Nataka kupeza muda na mambo yangu. Wada mwanangu, nimekuletea mzigo wako. Ili mradi nisikoseshe furaha ya kwenda kutunza kwa rafiki zako. Umenielewa mwanangu? Nenda kwa watunze rafiki zako. Upate furaha ya moyo, wakusifie kwa wakati wote. Ujisikie huru kwa wakati wote. Mimi mama yako, niache na shida zangu. My mother, my mother. My mother, my mother, my mother. Wewe pata furaha ya moyo. Mimi acha nihangaike na shida zangu. Wewe mwanangu relax. Furahi. Umenielewa mwanangu? Mzigo wako huu hapa. Shika. Lakini wifi. Na kimya. Usinifundishe hata siku moja kuishi jinsi ya kuishi na mamangu. Wana kaka kwa mambo yenu yanawashinda huko ndani. Kwa nini uingilie familia yangu? Au unataka kuonekana mwema sana kwa huyu mama? Lakini wifi, na huu mdomo wako, kama una shida ya mama, nenda kamtafute mama yako kichaa. Hayakuhusu. Lakini mama, mimi wala sikuja kufoka kwa nia mbaya.
Kilicho niumiza ni wewe kutumia pesa zangu bila mimi kufahamu. Vizuri. Vizuri sana mwanangu. Kuna kitu nilichokosea? Hakuna kitu nilichokosea. Ulihitaji pesa zako nimekupa. Ila ninachokuomba mwanangu, jua kabisa kakaako mimi ananithamini. Na ndio maana kaangaika paka kupata huo mzigo ili mradi nikuletee. Nipende kama anavyonipenda kakaako. Ipo siku kipindi unanihitaji sipo, utakuja kujutia katika maisha yako. My mother, my mother, my mother, my mother, my mother, my mother. Huyu ndiye mama yako. Mama ni mama, atabaki kuwa mama. Na upendo wa mama, mfano wake hakuna. Kapitia changamoto nyingi wakati uko tumboni, hilo lijue. Kakuleta pa duniani uishi kwa amani, zule na baya ujue. Nalipambana usiku mchana kukulea kwenye malezi yaliyo bora. Kulikoni tena? Nataka ujue kitu kimoja mama yangu. Mimi nakupenda sana. Lakini sijafurahishwa na kitendo ambacho wamefanya wifi Wada. Na lengo la kukufuata hapa nilikuwa naomba umsamehe wifi mama. Yeye ni binadamu sio malaika. Kuna muda anakosea. Alafu wewe ni mzazi. Kwani mkikaa mnadanganyana kiasi cha kwamba ukimfanyia kosa mzazi wako atakusamehe tu kwa vile ni mama yako. Si ndio hivyo? Sasa mimi nimsamehe kwa lipi? Yule anafanya mambo anayoyataka mwenyewe. Asa hivi yule ana akili zake, ni mtu mzima akakua. Haya, ni kitu gani ambacho nitambabaisha mimi kama mimi na umaskini wangu mimi ndio nao? Yule ni mkubwa mama. Anafanya kile anachojisikia. Anafanya kile kitu anachopenda. Kama hivyo ulivyomuona. Wewe mwenyewe sasa umemwona? Haya, kitu gani ambacho mimi naweza kusema kwamba nimuelimishe yule? Ninyi ndio mvufundisha hapo na wazazi wenu? Ndio tulivyowalea hivyo. Mimi sikumlea kabisa hivyo wada. Lakini kwa vile kaamua yeye mwenyewe kujibadilisha tabia, mwache. Mwache. Sawa mwanangu? Mama, usiseme hivyo. Kweli wada ni mtu mzima sasa hivi. Na Waswahili wanasema mtoto akiunyea mkono huukati, bali unauosha na unaendelea kuutumia mama. Kwa hiyo mimi nakuomba mama yangu, rudisha moyo wako nyuma, msamehe wifi. Na imani atajirekebisha alipokukosea. Yaani light, kama ungejua hayo tokea awali ungeongea naye. Mimi sijaona cha kunifuata tu kuniambia kwamba nimsamehe kwa lipi. Yule sasa hivi ni mtu mzima mama. Yule ana akili zake. Nitamwambia nini wada paka anielewe? Eh? Kwa sababu kiongeni kitu kidogo tu lakini kaja juu. Kwa hiyo wewe niache tu mwanangu. Niache. Mwambie hivi hata kama ukienda. Yule ni mtu mzima, muache anachotaka kukifanya, muache. Nitamwambia nini? Maskini kama mimi. Eh? Kwa hiyo muache, nimsamehe kwa lipi? Siwezi kumsamehe, moyo wangu bado una kinyongo. Wewe ndio mama yako. Alipata shida na njaa. Wewe ndio mama yako. Kuna watu walishampoteza mama. Wanatamani sana mapenzi ya mama. Kuna watu wamesharogewa mama zao. Wewe ni nani? Na kwa nini unamwangalia mama yangu kiasi kile? Kwani huyu ni mama yako? Ndiyo, ni mama yangu. Na wewe unafanya nini hapa? Na kwa nini unamwangalia mama yangu kiasi kile? Au wewe ni mmoja wa wale watu ambao wanateka mama za watu na kwenda kuwafanyia vitu vibaya, si ndio? Hapana dada. Mimi wala sipo hivyo. Mimi nimekuja tu kupunga zangu upepo, basi naondoka.
mother, my mother, my mother, my mother, my mother, my mother. Hivi huyu mwanamke ni nani? Na mbona namuita mama angu na yeye mama? Ina maana mama yangu alikuwa na mtoto mwingine na sikuambiwa? Mbona sielewi mimi mchezo unavyoenda? Au kuna kitu kinaendelea umenificha? Mama yangu ana mtoto mwingine? I say, hapa si bure kutakuwa kuna mchezo unaendelea. Hili ni fumbo nimefichwa. Natakiwa nifahamu kweli, natakiwa nifahamu kweli. Mama, leo nimekuletea zawadi nzuri. Zawadi surprise. Nzuri? Nzuri. Ya kwangu? Naivae. Hii unatakiwa ni hii utoe hii, sio nzuri. Mkanda wangu? Mkanda. Bado kitu kingine. Kizuri. Aiyene. Viatu. Viatu. Ngoja mama vazi. Twende kwa mamangu mzuri. Nani? Kama mjomba. Marhaba. Mjomba. Najua kwamba nimekukosea sana. Lakini naomba unisamehe, mimi bado ni kijana wako. Na kuna jambo nahitaji unisaidie kweli. Kwa mjomba siendi. Likikupata unakujua. Na sina haja msamaha wako. Toka nyumbani kwangu. Mjomba, mimi nahitaji kujua yule mwanamke anayemuita mamangu mama ni nani? Wewe uliye na mama, mpende sana, mheshimu sana. Maana thamani ya mama hapa duniani hata kuna. Ni ani ah.
uje kwa mtoto bora. Oh mama mama mama, huyu ni mama mama, huyu mama mama, huyu ni mama mama, huyu ni mama yako.